Hamtawahi regret kwa maisha yenu. Hamtawahi. Kwa hivyo mimi naaji wana Nairobi, tushikane mkono, tupigie Mama Millicent Omanga kura, akue women rep ya Nairobi. Na akiwa women rep ya Nairobi, sisi tunataka kuambia Mama Millicent Omanga, kuna pesa ya wamama katika ofisi yako. Hiyo pesa ifikie wamama hapa chini. Tafadhali mama, kwa sababu ya heshima na uchapakazi wako venye naijua, wewe utafanya wamama wa Nairobi wa feel ya kwamba wako kaunti ya Nairobi, wako kwa city ya Nairobi ama ya Kenya. Lakini wana Nairobi, msichague mtu mwenye anatrete ni watoto wenu. Mama Karen Nyamu ana akili ya kuwa women rep ya Nairobi. Hata mimi ningesema hivi, William Ruto ungekuwa sasa umefanya huyo mama katika Senate, kwa sababu chama chako ndio kimemteua. Wewe ungekuwa umeshamfukuza katika huyo nafasi, umepea mtu mwingine. Kwa nini bado ana hold hiyo nafasi? Karen Nyamu, wewe hauna adabu kwa watoto yetu. Karen Nyamu hauna adabu kwa wasasi wetu. Karen Nyamu hauna adabu kwa wamama wa Nairobi, kwa wasichana wa Nairobi. Wewe kazi yako kubwa ni kutusingizia nyuma, ukitutingizia ukiwa hautatutingizia. My friend, tunajua unaenda nyumbani wewe, na hutawahi kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya. Fenye ulifanyia huyo msichana mdogo, wewe Karen Nyamu, kimo chako kimotoni, na wewe hautawahi kuwa kiongozi wa hii taifa letu la Kenya tena. Kama William Ruto ndiye anataka kukuteua, my friend, atakukuteua ukuwe mate kwa nyumba yake. Mimi ya bibi ya pili wewe ndo najua, mimi sijui. Wewe ndo najua kama yeye ndo bibi ya pili. Mimi najua Karen Nyamu yule mtu aliachwa na Samido. Yes, mimi najua Karen Nyamu ni mtu mwenye alifanya nini, aliachwa na Samido sababu ya umang'aa kama hii. Unaulizana nini na mtoto wa miaka 10? Mtoto ameenda tu parliament kujua ni nini inaendelea katika parliament, unamfukuza. Shame on you Karen Nyamu. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, solution ya Nairobi ni mama miradi, Mama Millicent Omanga, mama kiboko yao, mama wachikazi, mama wenye anaweza leta maendeleo katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.